ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, ndugu kamati ya shirikisho, kamati kuu ya uongozi wa shirikisho, wazee wetu, walezi wetu, lakini na wadau in general wa sanaa Zanzibar. Pia natambua uwepo wa viongozi na makatibu wenye viti wa vyama tofauti vyote vya sanaa Zanzibar. Asalamu alaykum. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya hii kuweza kutufikisha hapa, kwa kuamka salama na kufika hapa, na leo ni tarehe mosi mwezi wa nane, na kutujalia kufika hapa kuja kutoa hili tamko letu adhim lenye maslahi mapana ya sanaa Zanzibar. Sisi kama shirikisho, kutokana na ukubwa tuliokuwa nao wa kujumuisha sanaa zote Zanzibar, siku hii ya leo tukiunganika pamoja na wasanii na wadau na wakongwe wote Zanzibar, tuliona hii siku ni adhimu na muhimu sana kuita ndugu zetu waandishi wa habari kuja kutoa hili tamko letu. Lengo kuu la huu mkutano wetu waandishi wa habari ni kutoa mapendekezo juu ya mchakato na maoni na tamko la wasanii wote Zanzibar juu ya mchakato huu unaoendelea wa rasimu ya msaada wa sheria inayoenda kuchanganyisha Baraza la Kiswahili na Baraza la Sanaa Zanzibar. Mimi kama mwenyekiti wa kikao hiki cha leo nitapenda kufungua rasmi huu mkutano wetu. Mimi naitwa Salum Zaraf Saidi ama Mansalu, kama katibu wa chama cha wanamuziki wa kizazi kipya. Tuko na wasanii wengine katika kuungana kuomba kuahirishwa ama kujadiliwa kwa pamoja, ikiwezekana kwa kuomba kwa fakti na waheshimiwa wetu ambao wanataka kutupitishia mswada ambao tunaona hauna afya na sisi. Kwa nini hauna afya? Kwa sababu hapa tulipo tuko katika sehemu ngumu sana, ikiwa tu Baraza la Sanaa liko peke yake. Sasa tukitazama, tukienda kuingizwa katika Kiswahili ambao ni utamaduni ama lugha, si biashara, na sisi tuko kibiashara, kwetu tunaona hauna afya. Kwa hivyo ombi letu, mswada huu kwa sisi tunaona hauna afya katika upande wetu, hivyo tunaomba mswada huu usipitishwe bila kupita majadiliano ama mashauriano wadau na baraza letu kwa ujumla. Kama zipo hoja, basi viongozi wetu wangetuletea kwamba matatizo yaliyopo katika muziki wa taarabu miongoni mwa sanaa kongwe zaidi, lakini wasanii hawa wa taarabu ndio wapo hapo, hali zao ni mbaya kulikweli na wao. Pengine Mheshimiwa Rais hajui, na mimi napenda sana kuongea na Mheshimiwa Rais kwa sababu hawa viongozi wa chini huku tunakutana nao kila siku, tunaongea nao kila siku, lakini hawaelewi lugha tunayoitumia kuongea. Sasa salamu hizi zifike moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Hali ya sanaa katika nchi yake ni mbaya kuliko anavyoaminishwa. Si kwa muziki wa taarabu, si kwa muziki wa kizazi kipya, si kwa ngoma, si kwa filamu. Hali ni mbaya sana. Leo hii inafikia muziki wa taarabu, moja katika sanaa kongwe na ndio icon ya sanaa ya nchi yetu, wazee hawa wanakwenda kufanya show kwa shilingi 200,000, 200,500 au 300,000.
nauli humo humo, wanarudi saa 6 usiku, wanagawana shilingi 10,000, unatarajia wasanii wa nchi wataishi katika mazingira gani? Hamu ya kubuni vitu vipya vinapatikana wapi zaidi ya kuendelea kuimba nyimbo za kina Siti binti Saadi? Hawaoni sababu ya kutunga nyimbo mpya? Muziki wa taarabu unauawa nchini. Wizara ipo inaona, baraza lipo linaona, wanafanya vitu ambavyo kwa yakini havina tija kwetu sisi wasanii. Unapozungumza lugha ya Kiswahili sasa hivi inakwenda kuwa lugha kubwa sana duniani, ambao yenyewe sisi kwa maono yetu tunatamani labda iundiwe wizara yake haswa hiyo lugha ya Kiswahili, ili iende kuwa lugha kubwa sana. Ina mambo mengi sana ya kufanya. Lugha hii ya Kiswahili kuichanganya na baraza la sanaa ambalo lina mambo mengi sana, ni kwenda kuua vitu vyote viwili kwa pamoja. Ukiachilia mbali klabu kongwe Culture na Malindi, ni taasisi gani iliyopo kimuundo kwa ajili ya kuendeleza huu muziki? Alijitokeza Disemwe akakumbana na bahari za utawala na uendeshaji, lakini hakukuwa na linki ya kumtupia kamba ili aokoke. Disemwe alizama. Anatakiwa kumtupia kamba alikuwa nani? Baraza la Sanaa. Lakini alishindwa kumtupia kamba. Leo tunawezaje kwenda kutengeneza kina Profesa Mohamed Iliasi wengine? Alipofika Disemwe kwa jitihada zake pale, amezalisha vijana wengi. Siti Amina ni miongoni mwao. Ameingia pale zero na sasa hivi ni hero. Sasa tunataka mikakati kama hii itengenezwe na ionekane. Ionekane. Unapozungumzia Kamerun wamepiga hatua kwenye soka lao, manake hawakulala wakaota, walikuwa na mikakati. Sisi kwetu mikakati iko wapi? Au ndo mnataka tuje tuzeeke baadaye mtutembelee majumbani kwetu na kilo za sukari na mifuko ya tende, halafu mwite waandishi wa habari mseme tunawaenzi wasanii? Hivi ziko wapi zile hekaya za Mzee Gora? Ziko wapi hekaya za Maalim Idi Farhan? Ziko wapi hekaya za mtu kama marehemu Sef Salum na wengineo ambao wametandika bahari kwa upeo wao? Sasa tunatakiwa sisi kama nchi tuwe na mikakati. Sasa wenzetu wanatengeneza mikakati ya kupanga safari ya kwenda kwenye sayari ya Mars. Sisi tunapanga mikakati ya kuchanganya changanya taasisi hizi, alafu mbebaji wa hiyo taasisi simuoni. Kwa hiyo tunakwenda kufa. Tunacheka, tunatabasamu, na kwa sababu tumeumbiwa maumbile ya Zanzibar, watu wote wanaishi kwa amani, lakini wasanii tuna hali ngumu kuliko maelezo. Well, mimi na saha zangu ni kuiomba serikali. Kwa sababu hapo kipindi cha nyuma, hizi kama tukija mfano hii masala ya nasema Kiswahili mara nyingi au lugha huwa inatoka katika wizara ya elimu. Wote sio bara tu, hata duniani, dunia zinazokwenda mambo kama haya, na sanaa huwa inaikuwa mbali. Sanaa ni kitu ambacho cha kutunzwa, sanaa na michezo, na kupewa mbele. Kwa sababu nitakupa mfano, ukienda Ujerumani sanaa mpaka leo ipo, viko vyuo vikuu vya kule, kuna majina wasanii kina Beethoven. Ukienda Austria kuna majina ya kina nani, Strauss na wengine. Sasa kwa sababu na miaka imepita, kwa hivyo hii sanaa ya maigizo na taram haijaanza leo. Wakati baada ya mapinduzi kitu cha mazo, hii sanaa ilitoa uzito. Na tukakuta wakati ule vikundi vingi hizo na Khansafa, Culture. Walikuwa sio kwa na sanaa ya hii mambo ya michezo tu. Walikuwa sio taarab na michezo ilikuwamo. Kwa hivyo nyinyi leo hivi haya mambo mawili yanakwenda sambamba. Taarab, michezo, ni jambo zuri. Kwa sababu hata kama utafanya michezo, masala music utahitaji background. Uwezi ukafanya michezo kuwa una kwani mchezo nini? Mchezo ukiutia hauna muziki, si mchezo neno.
utakuwa unatema budubudubutu. Simefahamu? Kwa hivyo mimi kama Mohamed Elias, kama Mohamed Elias, niko katika fani hii ni miaka 57. Katika fani hii ya tarab. Na nimeshafanya mengi katika nchi hii. Kwamba hili ni kuchukuliwa kama Mohamed Elias na wasanii, na mimi ndo wasanii wa Kongo niliobaki. Nishaiombea dua amani nchi na hamna asiyejua. Lakini kutoka na sadaa. Nishafanya mengi. Sasa hii tunamuomba mheshimiwa rais. Tunamuomba mheshimiwa waziri akutane na wadau. Awaone na wadau kwa sababu mara nyingi hawa nakutana nao ni watu ule wake. Lakini wakati mwingine binadamu anapindikiwa, anaweza kuwa anasahau mambo. Na kuna mingine inawezekana hawayajui, lazima tukubali. Hapa na binadamu anajua kila kitu.